Hello ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu ya Kijiweni Kwetu. Karibu tena wasaa huu uweze kujifunza mambo ya muhimu kabla ya kuanza ufugaji au kilimo. Najua ni changamoto nyingi sana umeweza kukutana nazo. Umeweza kukutana na shida mbalimbali katika kilimo chako au katika ufugaji wako. Upo sehemu sahihi ya kujifunza ni kitu gani kinahitajika ili uweze kuwa mfugaji bora au mkulima bora. Na najua changamoto imekuwa ikikutia hasara, najua changamoto imekuwa ni ngumu sana kwako kwenye maisha. Tazama video hii ili uweze kujifunza, usiweze tena kurudia changamoto ambazo umepitia. Kwanza ningependa kuanza na jambo la kwanza. Mtu unapoingia katika ufugaji au unapokuwa na matamanio ya kuingia kwenye ufugaji, kitu cha kwanza kinachohitajika uwe nacho ni moyo wa kupenda ufugaji au kukipenda kilimo. Kwa maana yake, mtu kipenda namna ya kufuga, maana yake utajua namna ya ufugaji upoje, utatamani kuwa unaona mifugo yako, utakuwa unaenda site au shambani mara kwa mara, na hiyo ndio inaweza kukupa wewe manufaa zaidi kuliko hata pesa ambazo ungeweza kuwekeza kwenye ufugaji wako au kilimo chako. So visiting field area ni more important kwenye ufugaji au kwenye kilimo. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo. Jambo la pili ambalo nilipenda kuelezea ndugu zangu, unapoingia kwenye kilimo ama ufugaji, lazima uwe na mtaji wa kutosha. Kwa maana ya kwamba wale ni mifugo unaweka ndani au kile ni kilimo unaingia kwenye kulima, lazima itakuhitaji fedha ya kuwalishia wale wanyama, lazima itakuhitaji vitu kama hivyo. So sio tu kuweka pesa ambayo itakidhi mahitaji. Kama sisi wengine tunafuga kibiashara, unapofuga kibiashara manake unaweza kuandaa pesa. Kwa mfano unajua kabisa nguruwe wangu namfuga kwa muda miezi 6 anaanza kunipa manufaa, then so inabidi uwe na chakula cha kutosha mpaka miezi 6 mpaka pale atakapoanza kukupa wewe return. Kama ni kuku wako, hakikisha mpaka pale anapoanza kutaga bajeti yako angalau ifikie pale, kwa sababu baada ya pale utaanza kupata return kutoka kwa mnyama, na itakusaidia wewe kuendesha maisha yako na maisha ya mnyama pia. Kwa sababu kuna wale wenzangu na mimi, unamchukua mnyama wa watu, haumlishi chakula, no water, unamfunga kamba na nini. So ule sio ufugaji. Naomba tujitahidi kufuga kibiashara, na hasa nadhani naongea na wafugaji wa kibiashara zaidi. Kwa lazima uwe na mtaji wa kutosha ili uweze kuendesha mradi wako wa kilimo au wa ufugaji. Baada ya hapo, pata elimu. Ufugaji peke yake hautoshi, lazima upate elimu kutoka kwa wataalamu. Kuna watu ambao wameweza kubobea kwenye masuala hayo ya ufugaji na kilimo, wanaweza kukupa elimu ambayo inaweza kukuongoza wewe katika ufugaji wako, na ukaona kwamba ni kitu rahisi kabisa. Kuna kitu mimi nakijua, wewe ukijui, yule anakijua, huyu akijui, tukishare tuna come up with the new ideas, soko linakuwa kubwa na vile unafanikiwa. Kwa hiyo wakulima tujifunze hayo mambo matatu, then utaona ufugaji au kilimo ni kitu rahisi zaidi. Ila cha kuongezea, jua soko lako lilipo. Usije ukaingia kwenye kilimo cha ufugaji au cha mazao bila kujua soko lako ni wakina nani unaenda kuwauzia au wakina nani unaenda kukutana nao baada ya soko lako. Hiyo itakusaidia zaidi, kwa sababu ni rahisi kwa wewe kujua kwamba nitengeneze uhitaji kiasi gani, nitengeneze stock ya kiasi gani ili uweze kukidhi wateja wako. Kwa hiyo unapokuwa site area, unapoplan mfumo wako wa kibiashara hasa katika mifugo, natumaini mtakuwa mmeenjoy na mmefurahia mafundisho tuliyoyapata katika kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo
msisahau kulike, kushare na kusubscribe katika channel yetu. Bye.